Kidogo. Kaya, sawa. Weke, kuja hapa mbele, kuja hapa mbele. Ate, ate kei? Gami, gami. Mwina wana gami. Gami yako? Gami. Ate from, todo ubiza ni kwa Kidogo? He? Ha, ha. Nudu wadu wale mara ya turu, nudu wa deputy president, alie Kidogo li. Ni kwa li? Alie Kidogo. Good evening. Thank you for coming here. Todo, nilikuwa hapa saida Kidogo. You see, there is someone here. Listen, you see, there is like Mwashimua here. You see, I've seen Mwashimua Mbogu of Starehe is here. And he, and Koko Smart. Yeah, so you first speak English and then you speak Kiswahili. Yes, utangu mix. Majina rangu ni Margaret Mwedha. I have come from Modaro, but Saman Zakare, I have uko data factory. Sasa nikapatiwa shamba dodo. Inaitwa Margaret Mwedha Kimani. Mzee wangu anakufa zamani akaachia mimi watoto na nikalea na nikamaliza. Mtoto wangu wa mwisho iko hapa na anaitwa Margaret, anaitwa no, anaitwa Fred. Edward Kalasiana. Barista Wajiro. Na wengi wengine wakubwa. Barista Wajiro. Sini. Na ndio inagareke. Na anafundisha mtoto wangu analipia university. Ulilipia na uhuru. Ah, mwambie Mungu ambariki. Mungu ambariki. Asante. Haya, na wewe ina iliko. Na sukari mpaka. Ngoja. Uina gairiku. Na kialege. Uina kasiarege. Kudans. Kudans. Na kwa kuka kiko gas kwa nini gariku? Ina gas kwa nini si kiga tu kani siyote? Sino isio siarege. Siarege siyote. No no no. Aya sa. Aya. Aina suka dia si. Ming music. Oye moko na igoro mwabana dia head Jason ni mother ni thini wali twali ya Jesus ni twali gana roho sio aye. Aya leo ndio ndio mekirira tuone riri. Aya ndio meko judge neguo. How are you my judges? How are you my adjudicators? Bas ndio oka ha. Oka present. Ane wa mekuga, henogi Oka Wena ene kurapu Kama itu Wena hawi na iriku Atumia gato ndumuwa jireku inaregeli Oka Oh, toine Utakikyo, utana kila aduwa ulewi Ane abaki Mungu amukira kirimu inywe. Aende abaki. Wangapi anasema aende? Wangapi anasema abaki? Eh, mwani confused hapa. Jasoniwe, aya jau ukai demo ya giri ukai demo ya giri jau eko jau wakom photos. Jau ni orang tua jau. Maitoro kama hari ni hobes sahiri. Dako ya giri ogwe katya. Bagi eko la mutu dia mutu. Adore mutu. Nasukari. Enyua ga. Enyua nasukari. Jau kah? Oka maitoro.
Owe kati na giri. Nia dena sana dera dera tu amuli tu akoa. Owe kati na yao. Iye kura tafuni mo. Ona kete maja kwa roko supermarket. Enyua kanini? Kanini? Kaso hito hini nyua demu hanoki. Ai kanini? As ona. Iki kwa giri kumi. Nane ara hata na dianga. Iki kwa giri kumi. Nega tanywe. Basi gana. Iyo na geha giri gana. Million. Toende to kumagira. Yeah. Magai. Eyo na ona millioni. Gai. Nia dahi kira Jesu. Bae. Nia dega soka na gini. Nera sidi. Jesu nia dahi seto na ido ya heta. Sia dahi kita hanyo liyo siya sinaki na heto ne family situ. Yes. Yoro di headman wa modro. Eta kwa dongo. Headman. E wa modro. Nire. Eta kwa na ke dongo wa mwenyanyi. Haya dongo wa koko headman. Hey. Tumi yo sere di amrete ahe ota idio. Ne dwara ga. Serious. Na ne dwara da wa siya grinya omwe. Dwara ya kaita. Ewu ogeke he giri emwe no jega no ugenda ki ugenda ki ene iyo sia kwenda wende akira megatara sawa ukama ito maito nawe urenda giri we gata nayo nada gothie gweta idia kugura kamutu ehe makaria ehe na sukari haya no ndukinyuaga sasa tatigira kumare ya buthuria ai no anyuaga Ado ya toma hebi ya? Serious? Sigana? Yeah? Ate sigana? Sigana? Kungu smart we, kunegu kuwanete kungu smart. Waboi wagi dhura yoka, uka waboi, uka waboi, uka waboi. Nini da kweri yoke li tuwa ni haku? Kwa uka nosok, na uke onyitete bia, uke onyitete bia. Jauh. Nemu leh timun. Sike timun ini. Tadi kira dia. Koi kira isak ihusio. Ayah ada cash. Ada koi kira si sok si ihusio. Kau apa yang lagi terai? Nau kena cash. Jauh oke nak cash. Cash. Atreu jawa ngono matire nake kabe akarute amane. Ningi moyoka. Ai. Oka na cash. Jao kwa cash. Rosi angere ni boyine. Rosi angere ni boyine. Aya, oka jao jawa. Oka. Lule, oka. Oye ole, eta kwa jao. Jao ni manager wa kabuni ile to sponsor te. Eta kwa Comfort Homes. Nah, ye, megoda. Oka, tu. Isio DJ era. Ni ndo akira thimu yaku. No ndira me haya ndo rioka kwaria. Aya, oka. Mogoto ni ramu chwe nda mutokie. Duma butu. We ndo horere. E horera hawe. Ni ndo mundu twange. Ye? Toko anga na. Aya. Oi, ki ni ore koria ni re kumurwa ni nyua Wane nyua, ni nyua ni nyua ni amana ni nyua ni nyua Emo hiki ni oyo tari naya Tari nyua ni nyua Wane nyua, ni nyua ni nyua ni amana ni nyua ni nyua Karibu wanyele Koja DJ Sony Mudogo yutuwa director wa Maono Homes Kenyua wa iratu ori ya ugaga Megoda Negoro ne aya tumia si omodo giri makofi aya ne ule waboi wa githurai ne aya yo giri ehe na giri na kajimu nake arute giri aya so far mwina ke dhaisi omodo na ke 2000 lu nywe dieni Ikara hau. Ikara ha, urolete ya dobuo. Hii, wina 2,000. Bia iso dira dasikinye 5,000. Kuma VIP. Doki kaira kitiki yale di, alia kama keyone liyo wa, arafu duraha ya tumia haya. Nane kira adhimo? Joroge. Joroge gedeji. Nemu wana ka inoro TV rosini. Kama uwa kakaitha na u. Na joro? Joroge niyo duwale tuwale u. Atumia dira da hawa mwema togete. Oga atwe ka hende ya twale kwa gore ya junior maumire ha na pia iyo go mutogia nyu mutijo inyu oka ya oka jora gatu oka tu ono gikagi oka tu ono gikagia ah very good abino aikia kana ah
hari tua dia nih. Eh, mau tiga ke hari ya? Ini dia sih hari ya. Wapi kelele acara ke? Yes, ini orang lain drama, orang drama tu dia. Lagak, jangan kau bawa tiada. Jangan bawa semua kau semasa api, okay? Oh, nemu esimiwa, nemu moy, wakor ya kiamu lagi, esimiwa wa usaguru. Kanini kega. Wapi makofi ya esimiwa kau semasa? Lu mana yang mau dalut lagi? Dalut tidak tu. Adonia tatu. Ayah, gong kamu jawab. Nato kaya biar muko. Ita kiri kiri aku boleh biar. Ini dia aku ira. Yes. Kira lagi. Imu itu. Nada temu tu miaku. Nada tu. Nada temu tu miaku. Thank you very much. Siana. Siana ni siapa tu? Lu siapa tu? Ah, thank you very much. Ayah, omong dong dia ke? Luena. Mwashimu wajoku wajoroge onatana ikarathi. Mwashimu wajoroge onatana ikarathi. Hea tumia mea, mego fangete kukuhigiri na ruibo. Oka tuwa maga idhie. Orana oku maga idhia. Oka tu mwashimu wajoku wajoroge. Orana oku maga idhia. Imano oku maga idhia. Noku maga idhia. Oka tu mwashimu wajoroge. Aya, joroge. Thank you very much. Mwekerera kaunga nini tu.